siku ndani ya Mambo TV Swahili. Mama Lisi amefariki akiwa mdogo. Kwa nini hata na yeye asingeweza kumaliza? Susan, unajua mbwa huwa hasahau njia aliyopita kwa kuacha alama ya. Wewe huja hapa unapopata tatizo tu, lakini unapokuwa na laa zako wala hukumbuki kuja wala kutuma chochote. Ndoa yangu Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili.